Habari mtokako wanangu. Salama, salama kabisa. Haya, je, mtokako mumpata mazuri, ebu mumpata mapya gani? Ebu tupeni mapya mnao yapata. Tumepata mazuri kabisa, tena ya kufurahisha. Mazuri ndio haya hapa. Haya mazuri ya vipi na makaratasi baba? Tazama ndani utayaona mazuri. Ndani naona lakini makaratasi matupu haya. Yako ni mbaya, lazima haya ndio mazuri haya. Hai, tuyasikie mazuri. Mazuri yaliyopatikana huko, mimi naona ni mazuri ya jambo la harusi. Kuonekana kuwa posa yetu imekubaliwa. Kwa hiyo walichoandika hapa, wameandika kilemba na maziwa 1080. Wakaandika mchele Fatma kilo 200. Sukari kilo 50. Ngano bandali 4. Sima bandali 2. Mafuta ya uto lita 50. Mbuzi 12. Ng'ombe 2, mke na mume. Baba, ataweza kuwa ni mwanao wa vitu vyote hivyo? Tulia, tulia, sijamaliza. Mbona kirere? Kwani huyu asitusumbue, yeye mwenyewe ameshaolewa. Si wenyewe tumepeleka zaidi hivyo kwao, ndio maana tukampata. Sasa ana kelelege. Na mshangaa mwanamume gani wa kuishi kwa wake zako? Tulia. Nasikia hivyo vitu. Nasikia vizuri. Tulia, tulia. Njomba sikusumbue, huyo ni mke wetu tu hapa hapa. Kuna upande sijui wa kina mama, sijui ni upande wa bibi harusi. Yatakana madera 6. Mabuibui mawili. Mjako wewe bwana hivi. Si vyetu tena. Sasa hizo za mke wangu, za nani? Sasa haya ni yako, si yetu. Hii ya kwanza ni yetu, ya pili ni yako. Mama mke wangu atakafungua biashara ya kibanda cha madera. Leso bwana Abdalla Leso. Leso 4. Baika. Ha? 5. Mpaka baika baba. Tulia. Na virinda 4. Hiyo ndo habari tulizoletewa. Kwa hiyo pia kuna ujumbe ninapea nikufikishie wewe mwanangu. Mwanangu kule mimi ninaambia yule mtoto. Ni msomi. Na kama unavyojua siku hizi msomi uolewa na msomi. Mwenyezi Mungu ametujalia apewe mwana wetu ni university material. Kwa hivyo hapo hapana tatizo, msomi uolewa na msomi. Na mimi ukiangalia amesoma huyo. Mimi mwalimu mkuu. Alafu mjomba mwambie mkaza mwanao atulie. Ngoja ni kwanza niongee na huyu mwanangu. Mwanangu. Naam baba. Wewe hushiona vitoto vya watu huko. Ukaja baba nataka. Haya ndwele hii. Ah. Ishatugwelea. Haya mzee mambo madogo. Hizo gunia 400 sijui kilo 400 tutazitoa wapi? Mambo madogo baba. Kwa sisi tu walimaji wa muhogo kijijini. Hizi kilo 400 twenda zipata wapi? Baba nakwambia hivi. Haya mambo madogo sana. Hata sikupeleke mbio. Tuombeni Mungu tu hiyo tarehe ifike kila kitu kitakuwa sawa. Hata huko wanako kwenda hawa jombazo wanaomba Mungu na kwenda pewa hii karatasi. Mimi pia na moyo nakwambia mjomba. Mwambie babako asitie shaka. Sisi tupo. Wazee wangu wako wengine. Sio na wasiwasi mzee. Na pia mwanangu nataka kukujuza kitu kidogo. Kwanza tufanye hivi. Sisi tupo. Na tunafurahia Mungu ametujalia. Tulichokifuata tumefanikiwa, tumekipata, kimekuja vizuri ndivyo nyumbani kwetu. Kwa hiyo tuombeeni Mungu atujalie. Haya inshallah tumuombeeni Mwenyezi Mungu, na mimi nataka hii harusi niifanye kama ya mwanangu naye mzaa. Tasio wasiwasi na hilo ba mdogo. Wewe mimi nitaoa nilete mke hapa. Acha wewe uliolewa unaishi hapa. Kama ukidume kweli chukua dadangu upeleke kwenu. Uwache makelele kwenye mjomba. Kwa maneno hayo. Baba huwa nazarau. Mjomba. Achana nayo. Huyo ashapoteza haki. Ana mpango huyo. Mjomba mimi nakwambia tu kitu kimoja. Mwanamke aliyofunzwa jandoni. Hayuko sawa na mwanamke aliyofunzwa na kungwa akaachika. Kwa hiyo hili tia akilini. Kweli kabisa.